أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، كويسي لكامو جابانو أبو يفيجي أبو نجيابو أمان لهي لكامو رافيانا غاري جوكو ويفاتحا لكاز سورة ياسين أبو نجم يسم ويكاو بلو راكان سيبانو يا ركوباري إيدي إما قصدي كاو بلو راهماني يا هنسينو نيزم كو هرمان ويكاو لواليو وهرمزم بيوزينو يا ركسونغوي حفاسر يوكا ياسين دبلو مفاكا نيوزي سيدر توشينا ريداكو بانوكن دوليو iki na soro wakati ajuha wakati wa huruma ya sinu ya libisina yifai yafai uli mefukamili afungiabu kizi wazeo hatu na kutse yifadha ili obazima sume surat yasin Sallallahu alaihi wa sallam al-Fatiha. Amin. Bismillah ar-Rahman أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سيدي والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم. Gamuluma miyokaya uwatukufu ikawulu aliwe jima debafu yami tsami hulimu dede wako yaukaya dahodi ngilu nanogo nne ihadani uwanrawu uho mpia enemwea bibeka mpia woto panayi yararu ikawa nwaleo kwa andawanzaya Enrogoya nendele dahuli tsonge sumra abambe so ya renda. Izonge urogo imne za husudana. Haizo oharwa ya kibla ya hatu kaulo ilio. Gambio sukute nambi ukaya siupi hara. Haukaya siinu. Ihuna na nabahati ya ukaya ilele. Uwanawahi masiwa. Haina ustaarabu antipia. Wakubanukaya uohandisa uharumu ebafu jeu na huyo nebafu ya kiblani do harumu eksilamikuwa mihuli makusunusu mwesini itali weluji ya wei hakika sisi siupi hara ya kanabili ngazao wangu wapi hawanro masi ekado harumu ebafu inuwa jao Haina kwa mera harumeta fuinu keja parole la kwenye. Shamba nwaja wabakisho harumeta fuinu. Wanjio harumemi hunahu watukufu wa nisasiedi mamecheki. Hatardero wa suilo wa wawarichi alhaji alwina surlewo. Na ano wana anye wafano nao. Yawe hakika kabati mbu ya pakoreji imatruhu. Rekare mzuani au mwale au maori au mkazija. Shaha kubaluka yeshu ikawulondo ya alewu haruma. Ina funje u haruma nisi ya mitzami huli. Shoki inaza watukufu. Haizo ya watukufu. Ika aliwasili yao. Ya mwaka alino kaya ini mbu ya lehu na mashito wenzaya. Haukaya lwane ya ukaya. Inamne ikawe leo. Do ya wasile ya najaya hema siwa. Basa homa raisu harwen sinu, babu hawa mishirin na watano, kar aminu kaya ulezi wa heba kunji wila hibi tsami huli, abono kaya enewan wajahunu wa rejeo hawa la wanzaya, ya abono kubandu kayo harweni tsami huli hatu, ishora api haruwa hala, wa ureditse na wala wanzaya, hau kaya asili hoti pia, mando banu ustarabu wa jishirin. Kwezi, Yabu wadakisha lefufule zima. Lukaya, lila holo kani, ekanga litsongezao, wanguwa do eshe nizezo wakando wafanya, awange rilele, ilabu ya kibla de hatu. Rilisa, ritoa warunzaya, shara galeru lukaya, kwa jafikire heli kaulo rakawenda, hawkazi kamende yensi, de yensi, de yensi, Oane kau
hakuransi na naangalia kwa hakuransi abo bia onde manda boko le ora mbakaya ngareje yo somo ka ndora mnikane jadi serali timizile kifu ikaondo la bakisha mdojo wa hanzaye nsi haukeke nsi hongra wana weka wo wanada mwati kia wadubo kabati fasiri wa harumane chengwelinu na ujisa mzee wa hatu alhaja alinaso ya nunga ale wajawu yene mwana ahemu ni usendi asini dema visprezina liona oma njoka ya fakuriddin njoka ya manatu jafari njoka na shureik wonsi pia ripubale ya ukaya kwa na mtsongeza uwa kumorilewo uwa misami hudi uwa mbezwe kawo ndo waenda haukeke ngeda rajayyo ya ukarisimulie ruwane sese mbio za hatu netana kaya hatu abuke nile na huli rani habi kamungumye simbu subahana wa ta'ala uka kamna hasilu hameda rajayyo haizo kwezi abolewe kari juha abolkazana mbio kaya heko mwakamil ngasina wanguko haina bahamuru juhenda kani waiyawo iyo deme ukakabasi mbu ya tawarensi hizu Rabu Sayyidi Muhammad Sheikh ya Roma alikubadisi wa mitsani huli ya ukaya ena mruanzo faumena jarenge bayi mzee wa hatu wa katika hudu ya watalaru wensi inu izweka hudu ya somesha siri kina inaye amonge banyo ena muna wa hajawono sa mfanua hane shamu mfaneka hudu wa hudu siwa rabu wa tende wa bira ika hudu wa shukureo ze mbio zahawu shamu kawa kwa muru kwa haja kinaye iyo ni mana ramba kangarreje iyo haukaya inna larka tasas mafayo hudungia Aula unabuma fai udungia, emaneka waba hazalo harumwe mitzami huli, haleleshe umji kaundo usedi mamecheki kaundo ya alaya, kar aminuka ngena mafa, ze bilitingi zila, ze kanzu kaya, rangu usedi mamecheki ni ajanizo, abozgo kauzibadilisha tena, ya jina nyunda za asaya wanamkutabi. Namkera baba nijani kwa kalima, shaka mjombo otetezi. Sabi wano neseda namachi. Abange, Neke izwe kaundo rambaban na zuka ya mufid ziru mishihe na bahane kaundo rambu hasili soaz. Eba mama jikatse ukaya ahadani karijo umpara bana ambasadir na harti ya jirano ya wanese hamuktaswa efasiri ya kije nena mayala dhimu wanua jipahangi nese biyo zala dhimu wanuele Hei fasiri ya voti wakati kabudurlon wa hulu Haizo kuto talazuzu wapando huo Badia ya vo Rwafiki ya na ukaya Alhaja Alina Sok Gena ya vice president wa hae shahar wa kuria Nitosi hetu wa hie Wa hae ma vice president Riri kuria Awa ngele kansi ya ukaya Ewa nyasi vice president Jafar Ujo ringa umro kwa yao Rabatata kujanza yote hile kuriyo nasi Sini kamdo suru kafakiri, shale kuriyo na kukaya jafa Abo kia abo Kujonduka ya abo Ye guverne roha Bana uli msikia Kwezi wa ronga mamenukama suko joka urongowa na kia mda mazima Ya abo Garjo henda na huishidia ya mtukufu wa haku Presidara gule u Bwana Alhaj Ali Nassor. Ikaya alwaswidi yao mzee watu mzima. Kondiwa litsaka anya uharupe nitsami hulivude. Nemu angu garjohu mpara Ibrahim Amanda. Ikao mrumishi zai ilo haruma ya afere trajet. Yada ya uharuma mjiwansa weni. Ujo jamano ya jarkanye kalimati shuku. Kwezi enamna yule enamna barnama chiyakati chiyakati na njomru ujuo ehelile babula mtabuli ilakati aukaa lihakika harumwesi asa heti inu lele babuli inu bada sekome chek alinaso meshe kawa la wakakaribunaye jana leo katuma hona shayo siyasa Bahawa nunge magari kate bare Bahawa ninawne garili mge wa kushia Wauna si kwezi Unge kwezi Wanali na shora one
kwetara yae ya ukaya halele halele na halele ata wa halela wa zaya mwalelawa meshe kakwa tuliba hazana zaino takuya kwezi wanani na sura mwetara yae abelia leba bulimu mafungu wengi mafungu ya ukase ya wana wengi almarilbu, almarazi ataleba hui loa nisaidia kawa katega na wala kawawa ambu ya kakaribu na raisu wa hedauna almaruma wenda mdala ambu kaya wakabati mahala mwema siwa le loteli inu ya kulazimu ika katimita mihuli yene mana loteli ya jahunu na unase faida lewele to jitolo amba mlejei nireteze loteli ile kamgame Nanzao rilo ameza fachia kanga bwana wendi wasikushenti inu wasikushale babulinu shahususwa wanani na soro harumale babulinu etarehi ya hae tarehi kau kabati walenyasi kabati zomana wakisia sawele babulinu ujwabati jau alinasoro hanele alinasuru wafanya zitenda ziti zae emasi wa jimla shamu hususan na wani babulimu baada ya jifura mwesi hasa haja anjia alwa hazi za kinafsia basi aneli hamze wa mji shani aneli hamze ya kwesisaze suluhu za kaujira mji unu za kaujira mwani babulimu ni wakati balo mji na mji wa buranao au mdana mdaya ajani na soroni ya kote amani no mwishilizani yone mana ramabi yoka obanwenti ya waswi ikawo wana wazaya wana wawata azini wana wano lezo amana mkwatikofa nye kinyume ya iso wakofanya Kairule jei, welewa nekebishe, au kaito mahenzi inu, luwa na wajao, sisi wanaanya, rilo karibu. Na mungo ni wawo, yotiki otawa mlewe kwa siku, funda mdubani. Uo, mungo ni wawo anduikawo, zefikra zimu, azimilia, na mwojana, haka efte, shao le manfamu. Ya haja ni nasoro, hafanya ukake rinke karmune mze hoi, hori hondi zuwafanya le babulimu, wakatika uwana na anya, wakanya ni nasoro, wama singa reno hunu, wa hula ni hoya mungwa. Aunge kwezi, ya kwanza ni kemuleto kwa za shukriye, ni ambiye wanwa le babulimu kamwe mizani, ya eze boti, zijao, Wanu wajuhu na heli wanu wamoti. Kana utu wamoka hajani na suru ya chene, rijete renera jerobo kilo au nusu kilo. Ganzo ni chetoni, ganzo zivotiza hatu na heli babulinu zionese etafauti ya huwa na heli babulinu baina alina suru noro chila au kamuruto liwa haizu analia. Ganumbawa alina suru aliwano au kaizu wafanya wa Leba bulinu izo wafanya mweti nungu jema. Kwezi. Kwezi. Letengunga lilono enjeza. Yuto maaya hone isa ukaya. Lekiyo funda kudu ya lira. Heli ya parao uwa nwaele babulinu nwa masiwa kadona jawabu mufide kamu kawende amonge heze nwazahanyu heze razizahanyu ajali na soro na limbele tisalamu kamu kawende assalamu alaikum nemangu kwezi waze wangu kwezi watata angu kwezi wanashwa angu nanu wana maitao Tumbiyo vanu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahadani, lukushukuria ni ovila hiki vanu,
terishirikiane habari za ususiasa rikazele bela saya la hekuje la mitsamimul siasa kwezi cha dejema siasa cha yaza siguzi eka kwezi siwandukao doraraba e candidature ya bwana Linasol wanasita na ikao uwinji wa hatu wa tanda wa mibabali na bali ya hemaesha ni ankiba siti wa mwikao wa jizitale wa kisiasa ekale uri jana baka ngaranzole ndaruma sengwa na zinu la uratana bali na hunda ukaya wala la wandura baka oma profesionel wa kisiasa wa jari wa sulisha wa hanu warate warate harumwe mifapia indi mana kwezi ratahale o rijoso ni mwezi waji hindi tukufuza hanyu rimeni duwa ritaho aminifuwa hanyu rindi ya harumwaza kwa nazimu na mkene yaki ni ka siwandu radunga na wana Linasol ekari ritaho aminifuwa hanyu tukare de rafanye jawala wangrika o durwarema oleo Shaama riele wakaya emana siasa redera mrumishieni redera kiwango aziwa hanyu wenye mrea ni razi rikemindu ya hanyu na matsoe hanyu oba hanu sitinzwa o iyo ni namna kwezi siwasaya reelewe siasa reele waka siasa tirabo siasa tiwizi siasa tufisihifu siasa tilume nye furuo na oleo ama siasa inunuko nyitukufu au kama njitolewe na fisamu ya mru heze faidia za henti neze faidia za wakazi wa henti yole na mna si mwakuradunga Linasolo raidewa e siasa na wabazena uka Linasolo kachalela uwanawahe debafuli nugasi Linasolo halelo wanawahe komori au kayo katakanaze kwa mana siri kauso marangu sekane hata terminal bure izo tindi zorafanywa na shiwatu nuwana hapa siri kauso mabure rangu sekane hata terminal ili upashio au haka hunda bursu iwa ilo mfuni haka hunda bursu haizo wogu wa mana izo nungwe kao kartuzi yonadeo ni mungu ni mweze nungo rajala tzaha rishangirie e candidature ya bwana Linasolo. Alana hakika e maisha ka ulolo na yo leo panutiju tide maisha ka lazimu kenga sinayo. Tide maisha lazimu ya ka lazimu kenga sinayo hashwaga hazinji zilonenzi. Leo kartujua ezisiwa za rizikiza ikausisiwa hamada si warikaza nukuhidiri. Ebanu rirende Ebanu wanwadari kaza hindi Yenisile maisha lazimu kenga sinayo hashwaga hazinji ikawa yetingi zonizo Rekada mumva wahe matebez le tulisi Rekada mumva wahe ledima Rekada mumva wahe uluzi Ama bamu kawu zazini Ezazini kwezi Naritendeza wangu watona uwezo wangu watona mahaba ya zasibu zinetsinu wangu watona irumbi nani la kwarenga uhena wakati watendeza mazizu wa manazinu ulisikamani hindi mana raona kaa leo ngari hawa unruka mbabenze ngari shangiri yao wana Linasolo riwa suyo wana Linasolo nasira mshangiri ya rifanya barnama ajikao ngeo harumashio Afikiri harume makandidao shirini wa nuwane wabaki Dasi ya siche Dora haba izoranzori terifanya kamri nikoka minifuha Azifanyar mashio Barnamaji ya pangiha anutwa kumena nne Zarjo unu wakati Almaze miti Eze karava nilutoka uzi tanziani Rinanue umnofoheze nukutwa hizo Rinjomu ni maha wazo cha ama leo Eselo tzore kesho kashinu Nivungwe nukutwa mbili hundanda hafu Aukaya Wanali Linasolo
zewahatu mzayirumbi mzayimani wa mana ya rumishensi inu kiasi otosha hafanya ka enukto ya handani yahe lukushababi no ugure awkari talaba hirunga wakaya arumama shababi jana laheme ngomfukare nga umigure aburu wa soma aburu wa tusoma kwa usawa kiasi ya ukaya mungu juzi sewa nungu nilikodi ya jarendi abunda kura honda ilu kafaku na remenzi ewa nurikansije ebehili inu litsukumbo mseto nurelelea etikarira hawandu lahi hazifikiri hawe katina majiahe ahansi ukaya elefungula ushaba ya minogure ngilo luhamu ya mwandu ya hali wakaha fanya kaa armaila shizungurambao ni sampe meju armeme zimira rwe handani mwengo funvula mali zahe daula ya zihe zibavuni ifanye ina rambao fond de garantie le fond de garantie yo gairuhusuo hena mnaijana wanzwa jimiliki ya jimisiri na shirika wahe au ya jifanyi hazi za kinafsi reka menuizeri reka kurenda kamatia zikiyari mwakutei reka ya shile ya kumbeshe wa abo wa tina zizingi rizinji uomba wa ndari uomba wabili wanani na soru hala maarifa yahe na uwezu wahe na sifondura mshangiria na mjili hanu hahe uonze aka kamsijua waka afanya hazi mahamiji harwe Bank Islamic de Development ka director executive wansi kumena shenda abu hajulana na wangu weji hasharikiana na wangu weji harwe dunia rifanya ukaya ngarjuenda mbio kuma ngarjuenda mbio rinje na mataji ribanu wabwe na shirika shatsida wangu wanuru waunao leo watungo dojo uzase kamatiza kwa ati nesesakti ni hamadasi ufanye zuri jo ufanya shaa mama tajiri waza sibuzi wajua uwehazi atumo kamitifu warengo shababi kao ngumibure leo wahunde mkono hazi wahunde maisha hao yao na zinuti tabiri au kayago na lina soro katakanaze kwa mana hazonesa hazonesa au kahende na mbio na ihati ya mkono San Internacional kwa ujavanu kwa kwega lawa. Laishi kwa wahaja ganda au waijomua. Sha sirifanya ritungu wa wajodo munda nga wajodo tungu wa wajomua. Lasi kwezi zilungo hizo alinasoro hazifanya wakati ya tana zigoma. Alnaso, hati ya mwono, haendela mbio, ufaniwe nikoli ya mfungi. Vanweka leo, ema fundi, wasome sauze nikoli unupia, basi wakomoni, la wakwe nikoli la ifanishika. Naishi waja wangu, waja waje za wana mafugo, waga rodo wafanye universite. Shanga si hashiri, la kroka izonabo. Emrenda enje za mnafugo, wotile yafanya wakwe ekoli nasionali ya mvuni ngiyo rangu lezane kakoma mtondi mwonji wa hatu wa somen kwezi watukufu baandenu kwa yahe wana sijana na umkiswa mungu walirema na donono alnaso akumuwezu wahe afanya ukaya tihaki Uma tihaki, ukamburi ya remeshe ni mwale, kaja unrealize rashiri kui fokushoni, ikia mubahi kutulala yafe. Rifanya mpango, ilarambao couverture sociale, sécurité sociale. Rifanya namna ikawo, hena mkomoro, ngena mtango ya fanyao, armale kiesi, lahe couverture sociale hilo, hena mrulo hazini, abonge na mnafungu ya tuwa umwezi e patron wahe gena mnafungu ya tuwa umwezi e daula gena fungu ya tuwa umwezi e raia kutu hazini hau ya retreat e hebi
edauna ngao ijuku itoe fumvu mwezi harumani kesilo namne ikao abuni saidia na sonsipia emano nuko na suka wawadi wakati uzima shoujo remesheha idafeta ina ngai mangali yao izo titabiru wacha huu haukaya alinaso hazonesa laishi ni harumumva wahe prive ngarujua waka yende mwini ya assurance kapu lewohe na mnufanyo hazi harumashirika reka la daula reka la kinafusia kawati mnufanyo hazi uremeshego haromba tuwe harashiruko kweni leli malalao shanga zire mwao jesuwe tindiwa harumumtama uwa maana kwa hulu wa nuranza wa mitiju chatiloto kana mnivoti la mnivoti kukifanya hauwa kawa ufanya kukulisa jalibi hili kwezi watukufu ese nukto ya rarunjo renga ele funfu ya nidikao uangruwashe hakuwa nruwashe kwa nafungu kanda mana wajibali yao amunga sabuko ya yankiba wasomao hawinji lahiri fanda namna ikao na mimi binafsi amjuzi wahidi ya zenugo hizo ifanda namna ikao ikanda kanao sirkali ya waziri shirini ekume kwa joka wanu wa she ekume wanu wa ekanda rengao na direktor wa sosiete kume uwatanu kwa joka wanu wa she uwatanu kwa wanu wa unu kwezi temwe chutukufu amane hili na sabiki na zamba karunga wakati wa unjia armumnofu wa hibana majadu ikawa ipangiha anu kwa kumena nezi dormeshio shambao latir le komo autrement armaze suzi jawizo shamba manso panzambe ngeni kala suzumbali leo mbinsanirati nitazeba mbinsanirati balanfo minkum wa salamu wa salamu السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وزي وهانغو وهي مسيح wahi ngaziji wahi nisami hudi hudi mwaku ama haa ni maji ni maswa yosipi to sasa haa karjaja manulelo raha rijerire mekura karjaja manulelo rije vire mekura Rija banulelo rikaze shiwanda rikaze shiwanda ikaushika shiwanda shamisiwa ni mabeja menji wa hekiblan hususan wa hemeta mihuli na hususan ya mabeja yao amjwa kumbati almarhum rais Said Muhammad Sheikh Jabanu rahalilo karjaja riremebol. Jari biri richeri wane lidahulinu. Lidahulinu ngasi hodahuni amoris. Karja siyama lidahula moris. Moris. Yogi yona tafsir. Harma libabla mitami. Lidahula moris ili nungi yona tafsir. Aukaa langi yonesawoka. Yonesawoka ya mitamihuli mjini. Inu, siyako walado mitamihuli mjini basi. Niyoye mitamihuli kamili, siyako wa mitamihuli basi. Shahiyo, yako wa mahame, mitamihuli. Yo ya wambangu, wambude, bambao, itanda,
Hajini, Amav, Nehambu, Washi, Inu Yahuanu Pia, Yemitami Huli, Namitami Lubji. Iyo ni manikao ngamuna Uhonaba haa Sila ula yasi ija Gami mbure Sufanya hati Chati ji Wafikisha Ni mngarie Mze wahangu Rais Ali Nassor Na wonge na mwana nyamwe mahame Ulo na enzi Gena mwana nyabani hake Ulo na enzi Na jojo mweleshe Na rumanezi nzimaminae Ni mchua uwe hala haya Chakesi na swifa Ya mwambi yani ya namna haya Mimwa mahame Uwo mchomba hangu Rala mchimzima Nagafu nzima Nichowe namna haya Chafe haya lo nizu Amina haya kabisa Aukaya Engazija Yuma lahumara Engazija yuma lahumara Ngawenya tuamba Ngawenya tuwa piruza Ngawo mdonguzi Malaho yao Yogi sile mwai hansilelo Uwalaka tujua ze fikra za hoa kahuwe Hanse malaho yao Ala mahibini wakahe hanse malaho yao yumara Shago uwanazioni Watafitio yetare Nefalsafa ya kisiasa Nomkwonsi wahuanga zija na wahema siu Wajubo Yenamne kao Enamne kao wanga zija wakonsi yo Hakisiasa Hame nesonzi. Ema la hoya uyo maragu. Dayo na hukma. Ya hume nesoye enzi. Ladima mwangali. Baseni Muhammad Sheikh. Womana. Mwenyatua pirusa. Sidehani? Shah Harumu Kalawa. Uwone tego liwa heko kore. Ni mrurongo gahi rekaye go shaudro aji ahata jamari le pendi no roha wotso kunga de go aumro abono ka wana he faransa haina ya juha ye hanza haina ngawe kaundo ya gaza shaile ta de go ze khutba za sen mame chek sira tumon bahinga kitafitio harmaze radio harmaze archive za hemasiwa Haudo nga ze khutba za Said Muhammad Sheikh. Nonge do ha. E hukuma nge mnekao ala majema. Ya hudunga. Kusuli wana hemasi. Bahali naso. Ye mrui. Ika oha la harmali da huku. La Said Muhammad Sheikh. Ye mana wa Said Muhammad Sheikh. E hano na odio. Doana, kuhinga tuwa, doana, wenye fuanga, no mdongos, imana mbwe wawendi, imana mbwe wawendi, kuhana, kuhinga tuwa pirusa. Samahani, kuhana wenye fuanga, ena mna ya fende santi, ena mna ya desesiwa. Sicha, tumba sicha, bangaro nao, owana, owana, wahangu, weka hende santi, Hautuli, besho kabati, besho kwa tupenye rogo. Cheka mani ya henti yoka, wotulivu wa henti yoka. Rabu Said Muhammad Sheikh ya fariki, haruweba vya mitamiku. Kero na ujo huku. Wakali na sorzoni. Rungi misaule guwa mitamiku. Na mchorungi meguwa mitamiku. Wona he mitamiku. Wona baba he mitamiku. Rimwimizi. Imana. Yenzi johenda haamani ningohi Haankiba Haunono Hamsomo Hamkonzi wahenzi Hasheo Hamuruwa wahenzi Bangeri le wani ngohi Hukasika wale meo Uwazwani wale meo Uwamali wale meo Nerisi ya ningohi bangaro
si wan ruri lo monte lesi wala nazita lesi wala nzwani lesi wala mali lo sawane lesi wala Maurice na Madagascar na msieni ngo ni mazo amana bali mtetele ya ni karuzi ji no kamfuzi na msi abogwe yone mana na bauka mwini baraka voto wa juzi mama dungele vice presida wa hele si wala gazicha sita usumma sita ya fendesi yeti Mwawa ili mula harumaye, nye fambaye. Sita, na mziye ni gozi. Na mduge Sayyid Muhammad Cheche. Na mduge Ahmed Abdala Abdurrahman. Basi ya omwe, o shashi. Bato kashe, wakati wa Ahmed Abdala Abdurrahman. Ah, abaha, eshe usha henzi, kashiti kwa mamata. Esha usha henzi, kashiti kwa mnibaraka. Esha usha henzi, kashiti, kashiti, wa ikili. Mwali. Na mduge liyo mahala mwalaya. Na mdoga liyo mahala mazaliwa. Heshao shahenzi. Homuru wa henzi. Bali nusiwa. Yanuma siwa ya kisla. Ay, sita. Gamjo zamba. Aharuma ema kuchilio ya benwa. Mahuu ya henzi. Na wako mzi alinasoro. Unimis. Baye barnamaj. Wai himis. Wai chunga. Ranguinu maha minji. Gamjo itifaida minu wanama. Kundi wangu. Ancien ministre Abdou Mali Tchonga ya. Ona mama vice président wa ya. Alina soro ga ya. Wa kuna shaka. Ne mana wa sugu tiwe hemisa le katiba la hawo. Sino mudu hasi wa hawo das. Cha, ne mari fa uona yo. De se rongo yo, uloni zon tsoniso. E mana ni wana heka sija. No wana heka siwa. Ona wa hetu ani ne mali. Mso wa ngalia hiti. Ya ukaya. Nana ngale alina soro. Bage na rogo ika ukati nizo. Nge na rogo ya lonizo minso nizo. Sija. Wana sija na mandami. Nga monoha ya kigozi. Wana kayensi inu. Kende siwa wakama wate tahangu msidi wazi. Ukayensi kansi. Hemi jinze. Nemi jia enzi. Bahile nonga ronoha. Hauka wakati wa heze ansi zabira. Wawana wa hemi tami huli. Wawana. Wawana mitami huli. Wawana moroni. Wawana mfunguli. Wawana Mumbeni, wumana mwikoni, wumana mkwambani, anidela miji wumana mdomoni, wumana mumzamu, wumana mfongoni. Ndo wako kuda yensi hini, ya hema sini. Chaya yensi, keja kachako. Bakashe unamuru wa haruma yensi. Na huwa na wala haruma miji ya ngome. Chaya lelo kwa beba hamu. Na mwangali, rijusei mazoni ngozi. Mwambi, wana wazalo haruma miji nze. Hata hangu, na mashaku, mimi sila haruma fami ndemefu kabisa kwa tata hangu kwa bela hangu. Sila haruma fami ndemefu kabisa. Na mneka onge, uomsomo, uzo mese waolelo. Haruma zelikoli, zaki nafsia. Njavyo soma lelo. Mbaba hangu kaja joshu ina ya hunre, isha psonge zane delikoli. Unono kabati. Antiba henti kabati. Na mangali. Hangu taswa. Haruma zekrami kingi. Nga munda likoni nyuwa gazija. Hamche mwishiri ya nukto ha nukto. Ye barnamaji. Ya mzi alinaso. Ne ya hangu. Munir Saidi Yasin. Ni tahau. Ne SLSC wala ngazi. Na mizi la nyafambaya. Chawa we nyafambaya. Eka mjoho na haya hamalelo. Eka mjoho na haya hamalelo. Sila hamahame. Chaitabu wa mahame. Na ambaku. Eka mjoho na haya lelo. Hamale na mna mama adu ya tende. Wala gazija, lele si wala tuwani, lele si wala mbali. Kamuwe hona haya. Lelo, na mdo wangalia. Na mdo wangalia, babu hababu, mchi hamuchi. E mana wafenda ya nesensi ya hata. Babu arwawa, e falsafa, ya hemiji ya hata. Harwe falsafa, ya hebabu ya hata. Harwe falsafa, ya hemana humararu ya henzi. Ya hebabu, inga tuwa mbali, inga tuwa piruza. Mdongozi. Umana ya rawu falsafa nomuru wa nesha ushahe mwali kwa hibabu mtaikili president de la republique stahi owa mwali nesha usha mwali nomuru wa wahu wa mwali bahu utaala tetu de la republique ya mtuwane kangwa beso yensi wangali nesha u nomuru wa wanzuwane iyode kweli ya he iyode fikra ya he turnati No kaya lelo ini mru ya janga liyo hangi ya la razi nge ya za hezi. How's that? Hezi.
Takriban maha 20
tubona le twaifa la pangiwa la kahendaro la kanezemba wapya zahalo la kahenda la kasteilo alwe dunia kanze diplomasi kanze tourisme kanze le ima kanzo lozi kanze zehazi kiwatu za kistarabu za service zehazi zenamna za kahenda ne le twaifa la kahenda aki wastwa ilo likahwenda au di developer na henda usoni kiasi atosha heki manga bahawiza ni wokoru milwa ni wastarabu ya mbao kwa sans awenge heina mwaha wanrubi ma kuma maendeleo ya hensi bahi maha katrove hata katrove ndisi idaula komole ikaharuma enzia ya hendaire de hensiku ya he dunia. Ikana croissance ya 7% wastarabu wadzua efasia ya. Shabora jara honda lane 2000-2001 vandisa uguguru wa he kutu wajiri e croissance si zero. Ani kaisi zero na umaskini wa nisa unji ya harumati. Na wanu kwa tina wafanyao, kabati hazi, kabati zuti. Eza nunga wende. Kota dazezi rende hele yoru, rende higasi hukapuni, kata palawa. Zetibani hatu, zi, saziri, ziri miri gazendao. Juhu morisi, ose sheni. Leo bwana shahangu bwana shahangu etsi asesheli rende hade tajiri ku harma dunia zozi si waza magaya basi saka wana kafu kama na ardhi shule kufanya sasa ustarabu mrufu esi sema na mtu shule afanye hizo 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 zamsogeza baadhi ya sikamilisha zezo wa maana na kanizo harma idaula harma hoze harma hozi tegemeo ha mashirika ya kinafsia tani sofikira nsia hangu era ha miezi mguwe jandrenga etinunga ndazimuni fanyendo wengi walze wa hangu kwa jala la kwa jala kana ule mevu wakauja weni hona wakauja weni hona wena meukama nu karitzi enti angamia kabati za kufanya baha hili zendo kwa zati hao kwa tizabu na hususu ane dafa mtisabu eroso dake na mnaimu wanuleo kabati ufanyisi hanrogo za kidaula wa urihamru wa hensi ya mtsanguni mbune buhari alwa ala kamru haparo halika uministru uministru leo ngosa wana planta hei namna zeno ngosa kwa nangia wende sawe daula leo wangwara alubani president ma vice president na gouverneur wanduga yao wanwahazi doa sai bem no ale ok tranquilo já quando tu tava fritira olha quando tu se suanou não ganhou zio não o carro é mais alto que pia não tem leque o capô lá o ministro me saiu já quando tu sim já quando tu vai sua a ver que hadara jahamadi yo nilisogeza haruma umbumzira kanuo haruma kimangaba retreti naishi yezo wana mama bani hangu nuwahu wangu nuwanashi wangu wanabia ukaju hadi wahiba wakati unja sisia, tikubali, tiwapara, tiwambi ya kirasmi kati chezo mahala nani haja mansaha gamwendo chezo maneyo hanyu.
Na ukayamana na kubali. Na wolo fikira zino kaya kweli zo mabao silabo. Enti lawa kaiti. Wanama wazidu kurubani. Waba ukaya enishakashi toro. Tipare. Parece que as fanyiwa, zizumu sezisiwa, zinjaha wemi jindani, zimenye habia, katurwana. Komsomo. Enu sinama pesa meji, manaye katutoke, manaye kori, waka paka uji. Leo, ekol pibriki la wakaiti. Haruma wanazio ni jana na heme ngo miramu ndo wasomisi waone sirkani mengo fukari wa haruma Michael Bridges na kama nawe nana wasomisi wao haruma itrafusa hiyo hape mafundu kwa tushuboliwa yende ya naze nabo za tambali ya za ki haruzona fasi. Onono binamu na yu wiyo. Kaku sinama pesa meji. Wendo ila pitali. Kuna angaliwa wakama msiduransu wa taufu. Ibije ya hezi la pitali wakatrakane zedu wa mana. Ika mafubu kumena matsaru haruma jana harume ibije ya hedaula. Leo yu mafubu marabu. Wamege msista jamu kazi la pitali zibaya. Kabati unono, sobo kaa hena doktera haba kabine, ya lune mbendu ya hee kufanya ni kufanya. Ya woo, harumaza hino wezo zonti pia, rika la sinawa na nyasi, mabani hatu, wado makandida leo, watokansi yao wakahono mriwe webo mhemani, wao yao hata leo watu hawanzua luwa fote wate. Yomri mungu waka andaoni waka lansiza hata imani aburi hapia. Napaha gonsa huwenda huwite. Wege, amade hili wanama wazidokurubani. Lida nao rilihuru. Kulo haruma zenu kutuwa kumena nene za hee barna maji reifanya zei towe komor haruma muski waluni. Ya halani, luto sana mkomori ya mwere mbenu yale hanafasi. Tene mbenu hiyo ilimwa haruma iti ya hatu. Leni imano ulozu de priorite ya heko kama. Ezabili, le dimanga dosa idiwa, ditilwa mfuu, nijojwa uheda usoni zai, idevelu kumai jojwa ujaharaka, de matembezi, de turisi. Niyo, liyatajiri sa Maurice, yatajiri sa Seychelles, na mbenyonka Seychelles, wa umatajiri leo hata mbu ushagari. Sisi gasi na ze plage ntiema, raha na zisi waifu. Gasi na milima mema iti sawo. Gasi na angu yenza miri, niyo nita wawo. Gasi na inisha tsongeze turismu ya lusoi. Shao mabudwa mana, mastaja kumaku. Eze tijira ni watota tiriha he turismu. Watu sisi za sirikali zatu ni mbavi nzima ya kaya waja witowe bai. Yesu alala galawa gamzo litekeleza harumale uji yoku uzo kanilo umadazi. Gamzo mwene sane za iwa wahe galawa. No waja witowe. Mwambi Elizabarini waka huitowa Beilo kafa la nansi
Nous devons faire aussi, je vous remercie. Mama. Eh, ya mama no
Go home.